Nikiingia kwa mada ya hii ya Jalango, unajua mimi ni kama nabii. Mimi ni kama nabii. Pale kwa mkunje nilisema, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, chunga wabunge. Wale wanafanya na wewe biashara. Wale wako na wewe mchana, usiku wanaenda wapi? UDA. Na Jalango ukiwa mwanaume, hatujui kama umesha defect kwenda huko. Lakini ukiwa mwanaume, kuja na hiyo chama 2027 usimame nayo pale. Tuone utapata kura ngapi. Nikimalizia Mr. Speaker, Azimio tuko imara. Hata tumeona Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, the people president, my president. Kwa sababu mimi huwa nasema kama wewe ulipigia Ruto, ulimpigia kama president wako. Na mimi nikapigia Raila president wangu. Sasa uwezi nilazimisha niite Ruto president. Tutazumbuana kwa hiyo kitu. Tutazumbuana sana. Mimi najua Raila ndio president wangu na deputy president ni Martha Wangare Karua. Sasa makosa iko wapi nikisema Martha Wangare Karua na wewe useme William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua? Mimi niko kwa Raila pale na nyumba ya Azimio iko imara. Tumeona Hassan Ali Njoo, tumeona Junet Mohamed, tumeona wikili fambezo paranya. Midi sasa imepangwa. Hiyo ni midi. Hiyo ni midi. Na mimi kama Okanga, Ruto akinipea nafasi, nitaruka tu juu, ashtukie kichwa ndani, nda! Nimesko. Nitafunga bao. Thank you very important. Sa, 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 sa